Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa mwakilishi kwamba kilimo cha mpunga ni moja kati ya kilimo kinachopendwa au kinachotegemewa sana na wakulima walio wengi hapa kwetu Zanzibar, na kwamba serikali inalitambua swala hili kikamilifu, lakini bado wakulima walio wengi wanatumia kilimo cha kutegemea mvua kutokana na kwamba bado yapo maeneo mengi ambayo hayajaendelezwa kwa ajili ya huduma hii muhimu ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu B, kwa kulitambua jambo hilo, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya umwagiliaji, serikali imefanikiwa kuendeleza jumla ya hekta 2300 za umwagiliaji maji katika mahekta kati ya hekta 8200 zinazoweza kuendelezwa. Hata hivyo, bado serikali inaendelea na jitihada zake za kuongeza ukubwa wa maeneo ya mifumo ya kilimo cha umwagiliaji ili kuwasaidia wakulima wengi zaidi na kupunguza utegemezi wa kilimo cha kutegemea mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifahamike ya kwamba ukubwa wa eneo kwa sasa la umwagiliaji eneo la umwagiliaji kwa mwaka 2019 lilikuwa ni hekta 875 sawa na ekari 2187.5 tu. Lakini kutokana na jitihada za serikali hadi sasa, hadi mwezi wa April 2025 tuna tayari eneo lililofanikiwa au tumefanikiwa kupata hekta 2300 sawa na ekari 5720. Aidha, kilimo cha umwagiliaji kimeongeza tija ya uzalishaji wa mpunga kutoka tani 1.5 kwa hekta na kwa mwaka na hadi kufikia wastani wa tani 11 kwa hekta kwa mwaka. Pamoja na kuongezeka tija ya umwagiliaji, pia na kisaidizi kizuri katika kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababisha kuongezeka kwa vipindi vya jua na mvua zisizo hakika, hivyo kuathiri uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Kombo, swala la nyongeza. Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza lenye kitotolea nabii kama ifuatavyo. Kwa kuwa kilimo cha umwagiliaji maji ni kilimo chenye tija kwa watu wetu, na kwa kuwa yako mabonde mengi ambayo kwa bado hayajaendelezwa, ni kwa nini serikali isiamue kuchukua mikopo kama inavyofanya kwa miradi mingine kuendeleza mashamba hayo? Lakini nabii, kwa kuwa mashamba ya Ukele na Chwaka yanatumiwa na wananchi wa jimbo la Wingwi na jimbo lako la Micheweni, Mheshimiwa Waziri, ukiwa kama waziri na mwakilishi wa jimbo la Micheweni, ni kauli ipi unayowapa wananchi hawa juu ya uendelezaji wa mashamba hayo? Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Kombo Mwinshe swali lake la nyongeza nabii kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwenye jibu langu la msingi nilieleza bayana kwamba serikali inaendelea na jitihada katika kuhakikisha kwamba inaongeza ufanisi katika uzalishaji kwa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, kuepuka au kuwapunguzia wananchi kulima kwa kutegemea mvua. Na kwa jumla kama ambavyo nimesema, jumla ya hekta ambazo tumezijenga nimezitaja, na kwa sasa niseme jitihada hizo zinaendelea, na serikali kwa kweli kama ile alicholisema tayari limeshafanyika, na tunao mradi ambao unaenda kufanya ukarabati wa miundombinu kwa mabonde 10 kwa Unguja na Pemba. Kwa maana mabonde 5 yatajengwa kwa upande wa Pemba, na kwa upande wa Unguja tutajenga mabonde mengine 5 hivyo hivyo. Na kuhusu maeneo yale mengine, serikali bado haitosita kubaki kwenye miundombinu hayo, na target ni kwamba inalitambua eneo lake lote ambalo linahitaji lijengwe au lijengwe miundombinu umwagiliaji, lakini jitihada hatua kwa hatua, na nimeonyesha progress kutoka mwaka 2019 na hadi sasa hivi mwezi April 2025 ambao tumefikia. Maana yake tuko kwenye move gani? Tuko kwenye mwendo, tunaendelea kupunguza utegemezi wa kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha kutegemea mvua. Na vile vile kuhusu kauli ya kutoa wananchi wa majimbo ya Micheweni pamoja na Wingwi
niseme tu kwamba mabonde haya nao tunayatambua, na Mwenyezi Mungu akipenda katika master plan hiyo ambayo tumesema, ambayo tunasema ni potential areas ya hectares ambazo zinahitajika kulimwa au zinaweza zikajengwa ni kati ya 8521, na kati ya hizo zimo za jimbo la Micheweni ikiwemo Ukele na Kowe kwa jimbo la Wingwi. Nimpe matumaini Mheshimiwa Mwakilishi, endelee kuiombea dua serikali. Mwenyezi Mungu akipenda, Mheshimiwa serikali hii kirudi tena madarakani, kazi hii inaendelea kwa spidi ya aina yake. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Mandoba, swala la pili la nyongeza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini ningependa kumuuliza swala dogo la nyongeza. Kina mama wengi wanajishughulisha na kilimo cha mpunga, hasa maeneo ya Cheju, Kibokwa na Upenja. Je, wizara yako inasaidia vipi kina mama wale kupata miundombinu mizuri, hasa changamoto kubwa ya maji, ili kuboresha kilimo chao? Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Fatuma Mandoba, mwakilishi wa wananchi viti maalumu katika mkoa wa Mjini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mwakilishi kwa namna ambavyo anapambania akina mama walio wengi ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo hapa nchini. Na mimi nikubaliane naye kwamba akina mama wengi ndio ambao tunawaona wakishughulisha katika kilimo hichi cha mpunga ambacho kwenye maeneo yote ya Zanzibar. Na nataka nimwambie tu kwamba jitihada za serikali tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawasaidia akina mama hawa, na katika maeneo hayo ambayo umeyataja niseme tu kwa wananchi wa Kibokwa wamo, na ni vyema tuniyataje kabisa tu hayo mabonde ili yaeleweke kwamba wale waliobahatika kuingia katika mpango huu, ili Mheshimiwa Mwakilishi ambao amepitiwa hayo waendelee kuunga mkono na kuamini jitihada hizo za serikali. Moja katika kwa upande wa Unguja tuna bonde la Mtwango litaenda kufanywa ukarabati mkubwa, vile vile Mwera, Bumbwisudi, Kibokwa na Kianga kwa upande wa Unguja. Na kwa upande wa Pemba ni Saninga, Kinyakuzi, Weni, Makombeni pamoja na Tibirinzi. Hayo maeneo tumeanza nayo kwa hatua nyingine ambayo tunaenda nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakilishi, usina hofu, wanawake hao tumathamini na jitihada zao tunaendelea kuwatia moyo waendelee kufanya kazi zaidi. Mheshimiwa Haji Shaban Waziri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Nami nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa jawabu zuri, lakini hata hivyo nilikuwa na swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kilimo cha mpunga ndio tegemeo kubwa kwamba chakula chetu hapa Zanzibar, lakini pia kilimo hiki kinatumika na wananchi wengi sana. Mheshimiwa Waziri, wakati ukitoa jawabu na takwimu hapa, inaonekana kwamba kwenye 2019 kulikuwa kuna ekari 8,200 na hadi kufikia hapa tulipo tuna 2,300 ndizo ambazo zimefanywa kazi ya umwagiliaji. Unapofanya hesabu hapo unapata karibuni 5,000 na bado hatujazifikia. Nilikuwa nikitaka kufahamu tu ni upi mpango wa serikali hasa mahususi wa kuona kwamba tunalifikia eneo kubwa la umwagiliaji ili wananchi wetu wakaweza kufikiwa kwa wingi, wakaweza kuzalisha mpunga kwa wingi na tukaweza kupata chakula cha kutosha. Kwa sababu kwenye majibu yako pia ulielezea kwamba kwa hayo maeneo machache ambayo yamefikiwa yameleta tija kubwa ya uzalishaji kutoka tani 1.5 hadi kufikia tani 11. Sasa kwa sababu ni tegemeo letu la taifa hili, tunahitaji kupata chakula. Mimi ningeomba unambie upi mpango sahihi mwaka huu unategemea kutegemea eneo la ukubwa gani kwa mwaka huu ili kuona kwamba tunaimarisha zaidi kilimo hiki cha umwagiliaji. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Haji Shabani Waziri, mwakilishi wa wananchi jimbo la Uzini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa, naomba nikubaliane na mwakilishi kwamba kwenye statistiki ambayo ameitoa ya zile takwimu ambazo eneo ambalo tumeweza kulilima na uzalishaji kama vile ambavyo amenukuu
kwenye jibu langu la msingi. Ninachoendelea kusema ni kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zambia kupitia Wizara ya Kilimo, jitihada za kuongeza ufanisi katika kilimo hichi cha mpunga na mazao mengine pia ni kubwa. Na moja katika ili kuweza kufanikiwa katika jambo lolote lile, lazima uwe na plan. Na nimeeleza wazi kwamba katika plani zetu tunayo master plan ambayo inatuonesha ukubwa wa eneo tulilokuwa nalo kwa Zanzibar ambalo linahitaji kuendelezwa na linafaa ni potential area ambao tunaweza tukafaa katika shughuli za kuliendeleza na tukapata kilimo kile ambacho tunakitaka cha kisasa ambacho hakitegemei mvua. Na kwa sasa hivi naomba niseme tu kwamba ni wastani wa asilimia 26 tu ndio ambayo tayari tumeweza kujenga. Lakini jitihada za serikali nimeeleza kwamba kwenye mpango wetu huu mmoja katika kufanya sasa hivi tunaendelea. Sasa hivi tumeshakuwa na mradi ambao mradi huu unakwenda kuondoa haya mabonde yote ambayo nimeyataja 10. 2019 nimesema tuliokuwa nayo na 25 tulishaofikia. Na haya yakenda kuongezeka, maana yake ni kwamba hatujasimama, tunaendelea. Tuwape tu wananchi matumaini na wale wote washirika wa maendeleo ambao wanataka kujoin nasi katika Wizara ya Kilimo katika kusaidia jitihada hizi, basi tunaendelea kufungua milango, lakini tunasema kwamba serikali inaendelea kuchukua wajibu wake kwenye commitment hii ambayo ni takwa la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Asante Mheshimiwa Waziri. Katibu. Okay. Swala namba 168 linaelekezwa katika wizara hiyo na linaulizwa na Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo. Mheshimiwa Haji Shaban Waziri kwa niaba. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo naomba swali lake namba 168 lipate jawabu. Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo, mwakilishi wa wananchi jimbo la Chambani, swali lake namba 168 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inafanya juhudi kubwa kuhakikisha wakulima wanalima kilimo cha kisasa na kutumia mbegu zilizo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia taasisi yake ya utafiti wa kilimo inaendelea na tafiti za uzalishaji wa mbegu bora, na hivi karibuni tayari imekamilisha tafiti zilizoibuliwa aina 3 za mbegu mpya za mpunga na vile vile aina 4 za mbegu mpya za muhogo na aina 3 za mbegu za viazi lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbegu hizi kwa sasa zipo katika hatua ya kuzalishwa ili ziwe nyingi zaidi ziweze kuzalishwa na ziweze hatimaye zipelekwe kwa wakulima. Aidha, taasisi ya utafiti kwa kushirikiana na taasisi za World Vegetable Center wamegawa vifurushi vya mbegu kwa maana seed kits za mboga kama vile mchicha lishe, nyanya chungu, navu, Chinese kwa wakulima zaidi ya 2000 Unguja na Pemba, wakiwemo wakulima 300 wa wilaya Micheweni, ambavyo kwenye shughuli hii Mheshimiwa Mwenyekiti mimi mwenyewe kama waziri nilisimamia au nilisimama katika ugawaji wa ufanyaji wa zoezi hili ili kuendeleza uzalishaji kwa sekta mboga na upatikanaji wa lishe bora hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Haji Shaban Waziri, swala la nyongeza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa jawabu zuri. Lakini hata hivyo nataka kuuliza swali kama ifuatavyo. Mimi nilikuwa nikipenda kufahamu kwamba mbegu hizi ambazo tunazifanyia utafiti na kuzigundua ubora wake na baadaye kuwapa wananchi, utafiti wetu unatumia muda gani? Kwa sababu tumeshuhudia tafiti zimefanyika, mbegu zikagaiwa, lakini hatimaye hazikudumu, zimepoteza ile hadhi yake. Kwa mfano, kulikuwa kuna mbegu za mpunga tulikuwa tukiziita Nerika, lakini kuna mbegu za mihogo mbalimbali tulizizalisha pale Kizimbani, lakini baada ya muda ile hadhi ikapotea. Je, nilikuwa nataka kufahamu tafiti hizi ambazo tunazifanya kwa mbegu tunazifanya kwa muda upi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Haji Shabani Waziri, mwakilishi wa wananchi jimbo la Uzini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza swali la kwamba utafiti hizi zinachukua muda gani, swali hili litategemea na aina ya utafiti wenyewe na matakwa na lengo la utafiti wenyewe. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umesema kwamba unataka kufanya utafiti katika kwenye eneo la kuangalia uwezo wa utokaji wa kuweza uchipuaji kwa mbegu, kwa maana germination, kuangalia germination percentage au testing, maana yake hapo utachukua ni muda mfupi, utaweza kupata matokeo kwamba mbegu hii ina uwezo gani au na muda gani inaweza kachukua kutoka ilipokuwa umeweka katika swala la kuweza, kwa mfano, kuweza kuangalia uwezo wako kutoka, inaweza kachukua muda mfupi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba itategemea na utafiti wetu ni kwamba ni hatua kwa hatua. Unaenda katika hatua za maabara, halafu unaenda katika feed condition, kwa maana unaenda kwenda feed kwa kuangalia hali ya ardhi ilivyo na namna ambavyo na pamoja na hali ya hewa na mambo mengine. Kwa hiyo cha msingi na tunakusema ni kwamba itategemea aina utafiti na malengo ya utafiti wenyewe ndio itadepend, pamoja na kuangalia in terms of cost na mambo mengine. Lakini swala la kwamba mbegu tulikuwa nazo nyingi ambazo zimefanywa utafiti, lakini anasema kwamba kuona kwamba hazipo pengine kwenye kuonekana kwake. Mheshimiwa, kama jana nilivyosema kwamba sasa hivi changamoto tuliokuwa nayo ni kwamba wakulima wetu walio wengi wanalima kwa kutokana na kila mtu na takwa lake. Na akiwa mtu anataka pengine kwa mfano katika mbegu za mpunga, kuna wakulima wengine hiyo mbegu wanaosema Nerika ilipendwa sana kwamba ilikuwa ina uzazi mkubwa, lakini wanasema watumiaji wameweza kuikosoa, inazaa sana lakini hainuki. Kwa hiyo wengi wameiacha. Lakini kuna mbegu kwa mfano Super BC wamesema kwamba inanukia na ni nzuri, inazaa sana, inastahimili wadudu na maradhi. Sasa hivi wengi wanakimbilia hiyo. Kwa hiyo hii sisi kazi yetu sisi ni kuambia tu kwamba jamani, tumefanya utafiti, wakulima wetu mbegu hii ina sifa 1 2 3, mkulima yeye mwenyewe atachagua kutokana na interest yake aliyokuwa nayo au na malengo aliyokuwa nayo juu ya mbegu ambayo imefanywa utafiti. Kwa hiyo tafiti hizi zipo na mbegu hizi zipo, na wakati wote kama mtu anazihitaji bado zipo, lakini itategemea na mwelekeo na mtazamo. Kazi yetu ni hiyo, na wao kulazimisha kwamba tuwapeleke kwenye lazima lime mbegu hii, na kwa kidogo kuna changamoto na kuna ugumu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Wakilishi kwenye hilo. Asante. Mheshimiwa Salma Mwanaidi, swala la nyongeza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii kuuliza swala la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kumuuliza swala la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, naomba utueleze mbegu bora ni aina gani na gani? Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi wa viti maalum Magharibi swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama ambavyo nimetangulia kujibu katika jibu langu la msingi kwamba kama alivyojibu katika swala la utafiti, Mheshimiwa, mbegu iliyo bora mkulima atakuwa na yeye ana choice yake ya kusema ni ipi bora. Sisi tulizozifanyia utafiti ni mbegu hizo tumesema tumezitaja kwenye listi, na moja katika mbegu hizo itategemea na mkulima yeye mwenyewe anataka mbegu ipi na yenye sifa ipi. Kwa mfano, unaweza kusema mbegu hii ni bora kwa harufu yake au pengine kwa kunukia kwake, lakini ukipeleka maeneo ya Kibokwa kwa condition iliyoko kule, pengine inawezekana pengine kukawa na changamoto na management za mkulima inaweza pia zikatoa taswira ya kutokuwa bora. Sasa kubwa zaidi niseme tu kwamba mbegu tulizokuwa nazo ambazo tumeona kwamba kwa sasa hivi zinafanya vizuri na hazina mashaka, ambazo tunaona kwamba zinaweza kumsaidia mkulima, tunasema kwa mfano mbegu hizi za mpunga aina ya Super BC zinafanya vizuri, na kwa sababu zinastahimili ugonjwa wa manjano na ambao tunasema kwamba vile vile kwa maana yellow motor virus, lakini vile vile na katika masuala ya ukungu. Kwa hiyo
hizi pia zinafanya vizuri katika uzalishaji wake, kwa maana zinastahimili magonjwa na zinazaa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na mbegu nyingine. Lakini hata hivyo kuna mwingine hataki inozaa sana, anataka ambayo ina ubora kutokana na interest yake. Anataka akipika mtaani kila mmoja aweze kupata message kwamba leo mkulima ametoka shambani na kwa wakati ambao ni mwafaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.